Mimi nitaanza na mada. Ati Ruto hana pesa. Hiyo ni uongo. Ruto hako na pesa. Hiyo kutuambia Ruto hana pesa. Ruto hako na pesa. Pesa yenye alilipa Jalango alitoa wapi? Pesa yenye alilipa MCA walitoa wapi? Pesa alilipa Chebocheto alitoa wapi? Pesa alilipa Mazakome alitoa wapi? Uache kutupima Ruto. Pesa iko. Ruto hako na pesa. Si unakuja hapo unatuambia hakuna pesa. Pesa iko. Pesa iko. Na Ruto alituambia kitu moja. Ati tupande miti. Na tu kusikia. Kumbe Ruto alituambia tupande miti. Aongeze bei ya gas. Na hiyo tu ni bottom up bado hiyo. Ni bottom up. Bottom up. Tupande miti. William Samuel, tupande miti. Wacha kutupima akini. Mada ingine. Ningependa kuambia William Samuel Ruto. Kezo kama sisi watu Azimio. Kezo kama sisi watu Azimio. Tutaenda Siaya. Matanga ni yetu. Siaya UDA. Matanga ni yetu Azimio. Mago alikuwa mtu Azimio. Na William Samuel Ruto. Kama unataka kuenda Matanga. Endo mwambie watu wa Mount Kenya waue mtu uende Matanga huko. Matanga ni yetu ya Azimio. Sasa kesho tafadhali mimi na kuma William Samuel tu kesho. Matanga ya kesho sio UDA ni Azimio. Sasa tafadhali kesho enda kanisa Mount Kenya venye unaendaga kila siku. Tunakuomba Ruto, kama unataka kuenda Matanga, tafadhali, enda muue mtu Mount Kenya, na muende Matanga. Lakini musikuja kutusumbua, Siaya, kwa Matanga yenu sio yenyu. Matanga ni yetu, na atukuitiza chakula, tuliatea chakula kwa Matanga yetu. William Samuel Ruto, waje kutupima akili. Waje kutupima akili. Na ningependa kuambia watu wa ODM na Azimio wote. Sisi kama watu wa Azimio, tunafaitia wa Kenya, sio matumbo zetu. Tunataka kila mtu afaidike. Ruto arudishe bei ya unga chini. Na baba akiongea saa hii, baba aseme tu saa hii. Unga irudi shilingi 8 itarudi. So mimi naomba Raila Amolo Odinga. Ambia Ruto aongeze bei ya unga. Ifika na kama ni 600. Na watu wa UDA muandike duka yenu UDA. Wazimio tuandike UDA Azimio. Juu tumechoka na hizi serikali William Samuel Ruto. Kila siku maneno. Kama utapata utaona Ruto kwa TV. Utamuona juu ya gari. Sasa hivi nimejua kuna kalamu na kitabu. Anaandika vitu Raila aliongea. Atamjibu kesho asubuhi. Hiyo ndio kasi yake. Hiyo ndio kesi ya William Samoei Ruto. Na mimi ningependa kuambia wa Kenya. Tumechoka. Na bado mnatuambia vizuri. Ati Ruto endelee hadi 2027. Si tutakufa usi wote. Kama saa hizi mwezi kidogo Ruto amekuwa nayo kwa uongozi. Je, akikata kama ni 2 years, tutakuwa wapi? Tutakuwa wapi? So Raila Amolo Odinga, mimi sijui unangoja nini. Baba sijui unangoja nini. Twende State House. Andu apishwe. Juwe ndio president wetu. Sisi tunajua Raila Amolo Odinga ndio president ya Kenya. William Samoei Ruto ni president ya Chebukati, na Kohome, na Kamago, na sikuje Matanga yetu. Na bado nitarudia. William Samoei Ruto, usikuje Matanga yenye sio yenyu. Matanga ni yetu, ya Azimio. Na Raila Amolo Odinga,
Hiyo dawa yenye nakuaga nayo endelea kutumia. Jua kina Jalango. Wakia Jalango walikuwa naenda kwa William Samuel Ruto usiku. Sasa juzi walikuwa nafikiria mchana pia ni usiku wakaenda huko. Wakapatikana. Raila hiyo dawa yako ni baba hiyo dawa yako ni kali. Walikuwa nadhani wenye wanaendaga usiku hata sahi mchana ni usiku. Lakini dawa ikatoa mchana. Na Jalango wewe siasa yako imeisha tu hivyo. Na baba amesema vizuri leo. Baba amesema vizuri leo. Kama wewe ni mtu wa ODM na uliona kwa William Samuel Ruto nyumbani. Nyumbani. Juu sisi president wetu ni Raila Amolo Odinga. Mwenye tunaamini kama Azimio ni Raila Amolo Odinga, sio William Samuel Ruto. Nyinyi mnawacha Raila Amolo Odinga, mnaenda kwa William Samuel Ruto. Na tena mnarudi kwa Raila Amolo Odinga. Kwani sisi ni wajinga? Sisi ni wajinga. Nikimalizia nasema hivi. Ningeomba kwa unyenyekevu President William Samuel Ruto, tafadhali kwa unyenyekevu usikuje matanga yetu. Juu hata sisi hatutakuja matanga Mount Kenya. Hatutakuja matanga Sugoi. So tafadhali William Samuel Ruto, ukitaka kuenda matanga, tuma mtu mmoja anyongwe huko Mount Kenya, uende matanga. Asanteni.